Kaunti ya Baringo wamekuta ama wamekufa baada ya kuzama kwenye mto Perkerra. Ng'ombe hao walikuwa wakivuka mto huo kupitia daraja ambalo lilianguka baada ya mvua kubwa kunyesha katika kaunti hiyo. Mwandishi wetu Sharon Baranga na taswira hiyo. Ndivyo hali ilivyo katika eneo hili ambapo daraja linalounganisha vijiji zaidi ya 40 katika kaunti ya Baringo lilianguka kutokana na mvua kubwa ilionyesha kwa zaidi ya masaa 8. Kutokana na uharibifu huo, zaidi ya watu 1000 wamekwama kwa kuwa hawawezi kusafiri. Ng'ombe zaidi ya 80 wamekufa kwa kuzama kwenye mto huu wa Perkerra kufuatia kisa hicho. Wakazi kwa sasa wanahofu kwa kuwa wamepoteza kitega uchumi chao. Tumehusunika sana kwa sababu ya tukio hilo ambayo ni mbaya. Mimi mwenyewe leo asubuhi nilikuwa nataka nipeleke ng'ombe moja auction, na nikawasa mara mbili nipeleke ng'ombe auction ama nivumilie mpaka wiki hiyo. Wakati ninafikiria hiyo, nikasema wacha ikae alafu nipeleke kwa hiyo wiki ingine. Na nilikuwa napeleka kwa sababu ya matayarisho ya shule ambayo itafunguliwa tarehe 26. Nilikuwa natafuta school fees. Sasa hiyo ng'ombe imeenda na wale wengine. Mimi nimekuwa na zaidi ya ng'ombe 10, na kwa sasa nimemanage kutoa 2. Hiyo ng'ombe zingine sijui mali wako. Sasa tafadhalini, tunaomba hadhara ya haraka mtusaidie kwa hii daraja, kwa sababu hii ni mpango ambayo haikukua, lakini sasa tumeona imekuwa. Kulingana na wakazi, daraja hili halijatumika kwa muda. Hii daraja ilijengwa mwaka huu ambaye haina muda, hata kulonjua bado haijalonjua. Ilikuwa tunatarajia ilonjue, lakini ni daraja ambayo imetusaidia sana. Tunaomba hata mwenye alijenga hapa, contractor, serikali waweze kuangalia na kufuatilia, maana hii kitu ilikuwa inatakikana. Kama wangejenga vila katikati, hatungepata hasara kama hii. Na sasa tumepata hasara, maana walikuja kutengeneza kitu kiholela. We have over 40 villages at the other side of the river. We have 38 villages at this other side, and all of them they rely on this footbridge. Kwa hivyo tumepata hasara kubwa. Hii ni janga kubwa sana. Tunaomba serikali ambayo inahusika na mambo haya ama na hii bridge iweze kusaidia hawa wakulima, wafukaji, kwa njia ya kulipia hiyo hasara kubwa ambayo imetokea asubuhi ya leo. Maeneo kadhaa katika eneo la Baringo Kusini, hususan Ngambo, Salabani na Longewan, yameathirika na mafuriko kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika msimu huu wa mvua. Sharon Baranga, TV 47.